swala la kuoa mwanamke mwingine hilo siwezi. Yaani hilo swala halitowezekana. Sada ni mwanamke ambaye nampenda sana. Sada ni mwanamke ambaye yupo kwenye moyo wangu. Na tayari nategemea aje kuwa mwanamke wangu. Huyo mwanamume ambaye ametembea na Sada, mimi namjua. Na nitaenda kudili naye. Mimi nina nguvu kubwa sana. Naweza kuanza kumfanya kitu chochote. Naenda kumtafuta. Ama zake ama zangu. Shirafu. Angalia malezi unamlea mwanao. Lakini hakuna lakini nini? Cheni ajabu, oh cheni ajabu, umenipa furaha na machozi. Hivi chini yangu nitakuwa nimeweka wapi? Nimeidondosha au? Ngoja nijisachi mfukoni. Karibu Cheni. Naona leo umeamua kututembelea kwenye Tawala. Na ujio wako umekuwa ghafla sana. Na sio kawaida yako. Vipi? Kuna tatizo huko utokapo? Ni kweli nimekuja. Swala langu ni kuhusu yule kijana mlionikabidhi. Ananeka sehemu ambazo hazieleweki, sehemu chafu ambazo sijapendeza nazo kabisa, ndio maana nimekuja mbele yenu hapo. Ni kweli unachokisema. Wala hujadanganya. Sisi kama mizimu tumeliona hilo tukio kupitia rada zetu. Ila ukumbuke ya kwamba wewe Cheni una uwezo mkubwa sana
uwezo ambao hata kama ule kijana atakuweka sehemu hatarishi au atakuweka sehemu ambayo chafu kiasi gani, una uwezo wa kujinyanyua mwenyewe na kwenda kujivalisha kwenye shingo ya yule kijana. Hivyo basi, changamoto ndogo ndogo kama hizi haipaswi mpaka ufike huku makao makuu. Unapaswa kutatua mwenyewe, ila tu kikubwa zingatia, umzuie asifanye makosa juu ya masharti tuliyompa. Kumbuka, tumempa masharti mawili. Sharti la kwanza, asifanye mapenzi na mwanamke wa kibinadamu. Sharti la pili, asikumbatiane na mwanamke wa kibinadamu. Hivyo basi, hatuhitaji tena makosa ajirudie, na kama kuna changamoto zozote ndogo ndogo una uwezo wa kuzitatua. Tumeelewana Cheni? Sawa, nimekuelewa. Hivi wale watawala wengine walienda wapi? Mbona siwaoni? Najua utajiuliza sana, kwa nini watawala wa hii himaya waoni, ambao ni wale mabinti wawili. Kiukweli himaya kwa sasa imesambaratika, kuna kosa kubwa limefanyika, hivyo ikapelekea mpaka himaya kuteteleka, na hili tatizo limesababishwa na Sada. Sada alidiriki kwenda kufungua milango ya kwenda duniani, hivyo kule duniani akafanikiwa kukutana na kijana na kufanya naye tendo, hivyo ikapelekea mpaka himaya kuasilika na kuwa na changamoto hiyo. Hivyo basi tunavyoongea, Sada amepata adhabu kali sana na dada yake. Adhabu hiyo imempelekea mpaka yupo kizuizini kwa sasa. Sada na dada yake wapo kifungoni, na hii yote imesababishwa na kijana ameshiriki tendo na Sada. Hivyo basi, wewe kama Cheni, tunakuagiza uende duniani. Kuna kazi nataka tukupe. Kazi gani? Kazi tutakayokutuma ni juu ya yule binadamu alioshiriki tendo na Sada, kasababisha mpaka Sada kwa sasa yupo kifungoni na himaya yetu kusambaratika. Hivyo ukiwa wewe kama Cheni na mwenye uwezo, tunakutuma uende duniani ukamstopishe yule kijana. Anaonekana yupo kwenye dimbwi zito la mapenzi, na hivi tunavyoongea yule binadamu anaelekea kwenye ule mti kwa lengo la kukutana na Sada, bila kujua kwamba Sada ipo kizuizini kwa sasa, na ikapelekea mpaka himaya yetu kuteteleka. Hivyo uende ukamstopishe na ukampe vikwazo ambavyo vya kuto kukutana na Sada. Kifupi, unaenda duniani kwa lengo la kumkatisha tamaa yule kijana ili asiendelee kumtafuta tena Sada. Tumeelewana Cheni? Sawa, nimekuelewa. Nikutakie kazi njema na ufanisi bora wa kazi. Shemeji? Ndio shemeji. Shemeji kivipi? Shemeji kwa Sada. Sada? Sada yeye kwa? Sada alienda nchi za nje kwa ajili ya masomo. Yupo nje kwa ajili ya masomo? Ndio. Kwa hiyo kaniagiza nikwambie kwamba hautomuona tena. Kwa nini asirudi tena? Kwani ina maana huko masomoni alipoenda hawezi kurudi? Hawezi kurudi tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna changamoto zilitokea katikati, ndio maana wazazi wake wakaamua kumpeleka nchi za nje. Ujumbe wangu uliopanda huo nikuletee. Kwamba Sada utamuona tena. Yupo nchi za nje kwa ajili ya masomo. Mimi naondoka.
kapata. Jo wala. So unacheka nini? Au kipi kinachokufurahisha hapa unacheka? Nafurahi mwanangu. Kwa sababu siku tulizopeana zimeshaisha. Kwa sababu niko huru, naweza kufanya kitu chochote. Ndio nachofurahi. Nisikize kwa makini. Mimi sio kama habari zako sijazipata. Mimi naambiwa uko barabarani kwamba wewe unatafuta madalali ili mradi uuze vitu vyangu. Labda nikwambie kitu kimoja tu blaza. Kuna msemo wanasema usimkatie tamaa mwanaume anaotafuta. Sawa? Alafu nipe mwezi mmoja. Sio kapasta tena unaonijua. Kama bonge la tajiri. Wewe ulivyo wewe tajiri. Wewe kama kodi ya miezi 4 tu iko na kushinda. Mbona unataka kunichekesha? Yaani wewe unachoniambia wewe ulivyo wewe. Kodi ya miezi 4 unakimbia. Uwe tajiri kwa mwezi mmoja tu. Ana hii dunia ina rangi. Au maigizo unaleta. Kwa hiyo wewe uwe tajiri. Unacheka. Yaani vinakufurahisha hapa, si ndio? Labda nikwambie kitu kimoja. Ile nyumba ya ulisi, si ndio? Nyumba ya ulisi blaza ipo hivyo. Light kama ingekuwa labda pengine una gorofa ingekuwaje? Mimi nimekuruhusu, vile si vitu vyangu. Mimi nimekuruhusu. Uza. Sasa cha msingi nilicho kuitia hapo, kwanza nimefurahi kukuona mpangaji wangu. Unaona? Nikukupa hiyo tu taarifa. Unaona, wala sina mambo mengi kwa sababu nikikuangalia juu mpaka chini wanangu unatisha. Ila sio mbaya. Mimi sio mpangaji wako, hiyo swala futa. Alafu mimi pale nimekaa miaka 5. Kwa hiyo miezi 4 tu nimekosa hela, unashindwa kunivumilia. Alafu utasema wewe binadamu. Wewe binadamu gani? Binadamu gani ana utu? Na kingine cha kukusisitiza. Ukiniona sihitaji mazoea, sijui nini. Wewe umenikataa na ukutaka ubinadamu. Sitaki mazoea na wewe. Na ukiniona usinite. Kipitie mbali. Tajiri! Bosi wa mwezi mmoja huyo. Swala la kuoa mwanamke mwingine hilo siwezi. Yaani hilo swala halitowezekana. Kwaje ndugu yangu? Fresh tu, mambo vipi kaka? Harakati vipi? Fresh tu, Mungu anasaidia mama. Niambie. Fresh, naona ulinipigia simu uliniambia pale umehama. Ndio. Kwa hiyo umehamia hapa jinsi ulikuwa unaelekeza. Naona upo kwenye makazi mapya. Hapo ndo nimehamia sasa hivi, mshikaji wangu anaishi hapa sasa hivi. Kwa hiyo wewe kama mtu wangu wa karibu nimeona bora nikutaarifu na nikufahamishe pia naishi wapi. Karibu sana ndugu yangu. Asante. Kuna kitu nimekumbuka ndugu yangu. Unajua sasa hivi tangu wame pale tuna kama siku 3 hivi. Ndio. Hatujakutana na mara ya mwisho nakumbuka tulizungumzia kuhusu masuala wewe kwenda kwenye mti. Hivi ilikuwaje kwaje? Kwenye mti nilienda ndugu yangu, lakini nilikwamia Yusuf. Sababu nilienda kama ulivyonishauri, lakini nilipofika pale niliyokutana nayo
Yaani kwa kifupi niseme hayakuwa na manufaa yote kwa miayusho. Sababu nimefika pale vizuri, lakini mwisho wa siku mtu nilikuwa namsubiri ajaja, amekuja mtu mwingine. Ananigusa bega. Mtu mwingine. Alikuja mwanamke mwingine naye mzuri kweli kweli. Kwa yale maeneo sio mchezo, sio pa kwenda. Vipi? Vipi shemu sasa hivi? Anaita shemeji. Shemeji tena? Na mimi nikamuuliza hivyo hivyo. Shemeji kivipi? Ndio ananiambia mimi ndugu yake Sada. Niliposikia Sada tena ndo nikaona nataka vizuri sasa, nikaanza kumuuliza Sada akakutuma. Ndio kutuma. Anasemaje? Akaanza kusema huko. Sada akasema sasa hivi yeye ameenda masomoni nje ya nchi, Marekani. Umeona? Na kuanzia hivi sasa hivi, yaani wewe sahau kabisa kama utakuja kukutana naye, sahau kama ulikutana naye, yaani sahau kama umeshawahi kuwa naye. Kwa sababu yeye kurudi tena huko, ina maana akimaliza kusoma huko, atafunga ndoa huko na maisha yake yote ataendelea huko. Mungu ni msaada. Sema nini? Mimi ningekupa ushauri ndugu yangu. Jua wanawake wa mjini kutulia na mwanaume mmoja, yaani naweza nikasema hawawezi. Hivyo ningekupa ushauri kwamba ili ule shemeji. Hadi mwanangu wewe. Kwani wewe ule shemeji yako yule wewe amekupa kitu gani hata? Mimi najua mkoseana. Lakini sasa unajua tenda kosa sio. Unajua nashindwa kukuelewa kwa sababu sio mara kwanza au mara pili. Unaingangania mimi nirudiane naye. Wewe unajua amenifanyia nini huyo? Simba. Lakini sasa unajua kupenda kosa sio. Hata sikiliza nikwambie hivi. Hizi story ziishie hapa. Sije nikakosana mimi naye. Hapa nimekuita kwa amani tu. Hii tusije tukakosana ndugu yangu. Unanikumbuka wewe? Hivi brother unanitafuta nini wewe lakini? Kwanza hapo umepajuaje tu? Hiyo sasa kujua. Wewe mara ya kwanza nilipokufuata kule nilikwambiaje? Nilikwambia achana na Sada. Si unanielewa? Lakini hukunielewa. Na nikakwambia nimekufuata siku ile kwa ustaarabu. Lakini hukunielewa. Leo sasa. Yaani leo nimekuja kuonyesha upande wangu wa pili. Oya, hebu sikizeni bwana. Kwani shida nini wanangu? Shida nini? Kaa kimya. Hii ni kesi ya kwangu mimi na huyu. Wewe usiingilie. Usisababishe nitachomfanyia huyu nikakufanyia na wewe. Huyu ametembea na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Amesababisha mpaka ameshafungiwa. Si unanielewa? Yaani mimi Sada siwezi kumuona tena. Kwa hiyo sasa leo nataka nimuonyeshe. Kwa sababu huyu ni mbishi, haelewi. Leo nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Nisikilize. Mimi ndo mara ya kwanza nakuona. Kusema inanihusu, hiyo inanihusu kwa sababu huyu ni mwanangu. Na huu mtaa ni mtaa wetu. Tunakuwa wote, tunacheza michezo wote. Sasa unaposema inihusu, huyu mwanangu, huyu damu yangu. Sikiliza nikwambie. Sijaja kwa ajili yako wewe. Nimekuja kwa ajili ya huyu. Kama nawe unataka kukute kama kitakachomkuta huyu, kitakukuta. Leo nimekuja kitu tofauti. Nataka uone upande wangu wa pili. Nataka uone mimi ni nani. Leo nakutaka nikuonyeshe. Wewe nishazoea mikola yako bwana. Hivi naomba nikuulize kitu kimoja bwana. Wewe unasema mimi nalaumu kwa sababu nilikuwa natembea na Sada. Mimi nitajuaje Sada kama ni mwanamke wa mtu mwingine? Alafu kwanza tangu siku ile mara ile ulipokuja pale mimi Sada sijamuona tena. Mimi mwenyewe sijui Sada yuko wapi. Alafu leo unakuja hapa unataka kumchanganya. Tolee miayusho yako bwana. Uwe unajua Sada yupo wapi, uwe hujui Sada yupo wapi, mimi hilo silijui. Kwa vile wewe ni mbishi, leo nimekuja kukukomesha. Sada amefungiwa kwa sababu yako wewe. Sada simuoni tena kwa sababu yako wewe. Leo nataka nikuonyeshe. Sikilizeni bwana. Mimi nasikia kufungiwa, si kufanyeje. Unajua? Mimi mwanangu, huyu familia yangu. Na utakapomuonea huyu kama umenionea mimi. Umeona? Hivyo basi. Wewe umekuja kwenye utawala wetu. Na kwa nini utambe kwenye utawala wetu? Sikiliza nikwambie.
huyu ndugu yako alichokifanya nakijua, kwa sababu sio mara ya kwanza mimi kumfuata. Hii ni mara ya pili, na mara ya kwanza nilimwambia kama tahadhari, lakini hakunielewa. Kwa hiyo sasa nimekuja kufanya kitendo, kitu ambacho nimekuja kumfanya ndugu yako. Wewe utakuwa shahidi. Baba, naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe. Najua ni ubishi wangu. Baba, naomba unisamehe. Hapa sio mahala pake. Najua una kesi na mimi, tutaenda kumalizia nyumbani. Nilikuona macho yako yakanena, ukarusha tabasamu likaniteka sana, lakini moyoni sauti inanena, si kila anayekuja nafaa kubaki mwema. Ulinipa maneno kama maua bustani, ahadi zako tamu kama asali mdomoni, lakini mapenzi sio ndoto za ghafla ndani, yanahitaji roho mbili zikubaliane moyoni. Usinichukulie kama mwenye dharau, kukataa si chuki wala dhambi nzito.